Karibu watazamaji wa kipindi hiki cha Azam FC TV kinachowaletea mambo mbalimbali ya ndani na nje ya uwanja yanayohusu timu hii bora ambayo pia ndio mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Wiki hii tutawaletea ziara ya Azam FC walipotembelea kiwanda cha vinywaji baridi cha Bakhresa Foods CSD kilichopo Mbagala, maeneo ya Mwandege, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ni nini kilichotoka humu mpaka kinasababisha kwamba hichi kinywaji kinakuwa na nguvu? Kwa sababu unatengeneza cola, unatengeneza orange, unatengeneza sifu sana, lakini sasa hivi una energy drink ambaye anaamini kila mtu, hata mimi mwenyewe nikinywa energy drink sasa hivi naamini kwamba kuna nguvu fulani naongeza. Kuna nini ndani yake? Siku hizi ni rahisi na NMB Bank, na mudu mahitaji yangu ya kifedha na NMB Bank. Kwa haraka zaidi na kutahuduma za kibenki, shida bila kuna jihudumie, jihudumie, tumatoa pesa wakati wote, lipa bili na pobili wote. Mimi bubwe na yule wote pamoja, twende, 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 twende na Azam Cola. Mimi na wewe yule, na mimi na kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo. Azam Cola! Itamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi bubwe na yule wote pamoja, twende, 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 twende na Azam Cola. Mimi na wewe yule, na mimi na kwenda nayo, Azam Cola nayo. Na Azam Cola. Azam. Safari ya kwenda Mwandege, ambapo ndipo kilipo kiwanda hicho, ilianzia makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo Chamazi na kupitia Mbagala, huku wachezaji wa kikosi cha kwanza wakiongozana na timu ya kikosi cha pili. Mara baada ya kuwasili, walipokelewa na Beatrice Bonventure, msimamizi wa unadhifu kiwandani hapo, moja kwa moja wakaingia kwenye chumba cha mikutano. Solomon Nzoa,
ni meneja uzalishaji wa kiwanda, na hapa anaonyesha furaha alionayo juu ya ujio wa wachezaji hao ambao wengi wao alikuwa akiwaona kwenye runinga. Tunawakaribisha katika kiwanda chetu hapa Mbagala, na naomba mjisikie huru, mjisikie nyumbani. Nyinyi ni timu yetu, na nafikiri sasa mmeshafikia kiwango ni kama timu ya taifa, maanake mmeshachukua ushindi, au sio? Kwa hivyo nawatakia heri, muendelee vizuri kufanya kazi nzuri na kupeperusha bendera ya Bakresa na Azam. Manake mzee wetu Bakresa ndiye mfadhili wetu katika biashara zetu zote. Tunapofanya vizuri katika michezo na katika utendaji kazi wetu, tunamfanya yeye afurahie. Hiki kiwanda kinaitwa Bakresa Foods CSD Division. Maana yake ni ya CSD ni nini? CSD ni ufupisho wa neno la Kiingereza carbonated soft drinks. Maana yake ni nini? Yaani ni vinywaji ambavyo havina kileo, lakini ni vinywaji ambavyo vimetiwa gesi ya carbon dioxide ile kuvifanya viwe na ile ladha ya acidity na kule kuchemka, ambapo wakati ukifungua soda unaiona ni kama inachemka. Hiyo ndio inaitwa carbonated soft drink. Hiki kiwanda kilizinduliwa mnamo mwaka 2011 mwezi wa 5 tarehe 29. Tulianza na mashine za hali ya juu kutoka Ujerumani, na tulikuwa na mashine 3 peke yake katika kitengo hiki. Bidhaa ambazo tunatengeneza katika hiki kiwanda ni soda za aina tofauti tofauti. Kuna carbonated soft drinks ambazo ni soda kama Azam Cola, Azam Orange, Azam Fursana, Azam Swiss. Alafu kuna soda aina tofauti ambazo zinaitwa Malta. Malta ni kama hii mnaiona hapa, ambayo ni aina tofauti. Pia tunazalisha maji, maji yetu ya uhai. Pia tunazalisha juisi. Tuna juisi ya pera na juisi ya embe. Juzi tumeanza kuzalisha kinywaji kipya cha energy drink, ambayo nafikiri vijana nyinyi mnakipendelea sana. Nasikia kinaongezea nguvu kidogo. So, alhamdulillah, biashara yetu imeenda vizuri sana. Na mnamo mwaka 2010 tuliongeza kitengo cha pili, ambacho wakati wa matembezi mtaonyesha upande ule mwingine. Tumeongezea laini zingine 4. Kwa hivyo kwa ujumla mashine za kuzalisha ambazo tuko nazo hapa katika eneo hili ni 7. Na nafikiri hata nyinyi wenyewe mmeona bidhaa zetu sokoni. Sisi tunazingatia sana ubora wa bidhaa zetu. Katika wale walioajiriwa hapa katika hiki kiwanda, kuna watu wenye uzoefu mkubwa sana. Wengine wametoka kampuni kubwa kubwa ulimwenguni ambazo wanatengeneza soda za ushindani kama hizi. Kwa hivyo ujuzi walioleta hapa ni ujuzi mkubwa sana, kiasi kwamba ile soda ama juisi ambayo inazalishwa katika hiki kiwanda inaweza kushindana na bidhaa yoyote ulimwenguni na iweze kushinda nishani. Kwa hivyo muone hakika kwamba ubora wa bidhaa zetu ni wa hali ya juu sana. Azam FC imefanya mambo mengi katika muda mfupi wa uwepo wake katika soka la Tanzania, na mojawapo ya jambo kubwa ni wachezaji wa klabu hiyo kuwa na fursa nyingine nje ya uwanja, kama ilivyo kwa mchezaji wa zamani ambaye pia ni mwanzilishi wa timu ya Azam FC mwanzoni mwa miaka 1990 na katibu mkuu wa kwanza wa timu hiyo, na pia ana rekodi ya kuwa katibu mkuu wa kwanza mwajiliwa katika soka la Tanzania, Nasoro Idrisa almaarufu Faza, mwenye cheo cha meneja ugavi ndani ya kiwanda hiki. Pamoja na hayo, Nasol ni makamu mwenyekiti wa Azam FC, na hapa anaongea na wachezaji. Kama vile mtu ambaye anajua ndugu wawili waliopoteana, alafu yeye anawajua, anajua huyu ndugu yake Kapombe, huyu ndugu yake, lakini wenyewe hawajuani. Kwa hiyo mimi na furaha Azam Football Club mnanijua, tunajuana. Bakresa CSD wananijua, tunajuana, lakini nyinyi wawili hamjuani. Na nyote ndugu wa baba mmoja Azam.
nyote wafanyakazi wa kampuni moja Azam, lakini hamjuani. Baada ya mkutano huu mtakuwa mmejuana kwamba nyote ni wafanyakazi wa mtu mmoja. Hata nikutana njiani Kapombe, ukutana Bitu sasa, utajua ni mfanyakazi mwenzangu bwana. Labda zamani alikuwa akikuona anaweza kukuogopa tu, labda ule kaka anaweza kanjua, la kumbe anatamani akusalimie kama mfanyakazi mwenziwe. Lakini from today I'm happy tumejuana. Ah, mabosi wetu na mabosi wenu, mabosi wangu, na nyote tuko pamoja. Kwa hiyo karibuni sana, nafurahi sana tumekutana ndugu wawili, tumeweza kujuana. From today itakuwa kuna tena kikwazo cha sisi kujuana walau kuanzia leo. Kwa bahati nzuri sana tumeanza kutembelea ndugu ambaye makamu mwenyekiti ndipo alipo. Lakini hii itakuwa ni safari yetu ndefu ya kutembelea installment karibu zote za Azam ili tufahamiane vizuri. Na lengo kubwa kama alivyosema makamu mwenyekiti ni kufahamiana na pia kutengeneza spirit ya watu kujua kwamba timu ni hii hapa, nini ni timu yetu. Na hatujakosea kwenye logo yetu, tumesema timu bora bidhaa bora. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana kuwa hapa, na tunaamini kabisa bridge hii tuloijenga itatuongezea mafanikio mengi. Kwa sababu leo Azam inacheza, unaweza general manager ukaambiwa tunaomba tusimame kidogo, TV ifanye kazi, tuone timu yetu inacheza. Baada ya mechi then tutarudi kufanya kazi. Inawezekana kwa sababu tayari tumejenga mahusiano ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tungependa kwa mahusiano haya yasiishie hapa kiwandani, yaendelee mpaka nje ya hapa. Kwa hiyo kama mlivyo nyie, tunaamini kabisa wafanyakazi huku wakati mwingine mnapata tabu timu ambayo ifanye vizuri. Mnaulizwa, timu gani hiyo inafanya nini? Na sisi barabarani pia tunaulizwa kunakokwenda. Mbona hatuoni juice ya embe iko wapi? Imekutoka wapi? Na tunakuwa tukijibu hivyo. Lakini tunaamini kabisa kwamba mahusiano yetu ni yanajengwa na kitu kimoja tu, kwamba wote ni ndugu wa baba mmoja ambaye ni Azam. Na tutaendelea kushirikiana. Tunaombeni sana sana sana. Sisi kazi zetu zinaonekana kila siku kwenye TV. Tunapokuwa tunakosea, tunaomba mje karibu kuwa pamoja na sisi. Na lakini kazi zenu, sisi tunapokuwa tunasafiri, makamu mwenyekiti najua, tunapokuta hakuna product zetu, tunakuwa kwanza kuuliza product zetu kwa nini hazipo, ziko wapi na tunazifanyia kazi. Kwa hiyo tungependa kwa namna hiyo tuendelee kushirikiana kama timu na tusiogopane. Nyota wa kimataifa kutoka nchini Kenya, Alan Watende Wanga, akaongea kwa niaba ya wachezaji. Okay, on behalf of players, nataka kuwashukuru kwa kutualika hapa. Tumefurahia kuja na tunajua tunaenda kujifunza mengi, na itakuwa mara ya mwisho tutarudi tena. Kwa hivyo asanteni sana. Tupate mapumziko tukirejea. Ali Nassor, msimamizi wa kiwanda, baada ya maongezi na makaribisho, anawaongoza wachezaji kuona uzalishaji kiwandani hapo. Good afternoon. My name is Stuart Hall. I am the head coach of Azam Football Club here in Tanzania. When I go with Azam around Tanzania, everywhere I see NMB. Nafurahia kutumia NMB kwa sababu imesogeza huduma karibu na jamii. Kwani wana matawi zaidi ya 170 Tanzania bara na visiwani. Pia kuna ATM za kutosha zinazozidi 600 Tanzania bara na visiwani. Tukizungumzia NMB, kuna account inaitwa Chap Chap account. Ni account ambayo ni rahisi sana kwa vijana hata wazee pia. Inaweza ikatokea ukapata fedha za haraka na ukafungua account yako ndani ya dakika 10 tu. Na Fly NMB imekuwa karibu sana na jamii kwa sababu unaweza ukaenda NMB wakala, ukaweza ukapata pesa na kuweka pesa vile vile. Nashukuru kwa msaada wao kwa timu yetu pia na kwa jamii kwa ujumla, sababu ni moja kati ya benki inaonyesha inaipenda jamii yake na kuweza kutoa misaada mbalimbali kama katika mashule, mahospitali na vitu vingine zaidi.
NMB has many products. One of the ones I'm familiar with is the new MasterCard. I'm shopping online, NMB MasterCard. I've always used MasterCard, and I'm happy that NMB now have a MasterCard scheme. Naipenda NMB kwa sababu najua pesa zangu zipo katika ulinzi wa kutosha. Na najua zipo salama, na pia napenda kuambia wana michezo wote, karibuni NMB. Changanyaji mchanganyo kutengeneza ile syrup ili soda ipatikane. Tukishatoka syrup room tutaenda kwenye sehemu ya kutengeneza maji tunakotengeneza how we mix maji na concentrate za soda. Tukitoka huko tunaenda maabara. Tunaenda maabara kuangalia ubora unapimwaje na mtu wa maabara tutamuuliza maswali yote atajaribu kutuelekeza. Karibuni sana. Ile banka sukari inakuwa transported kwenye tanki ambayo inachanganywa na maji. Tunapata simple syrup. Ikishakuwa tayari simple syrup. Kuna tanki nyingine kwa upande ule mwingine tukienda huko nenda tuiona. Ile sukari inakuja kwenye hii tanki inaitwa simple syrup tank. Baada ya kuchanganywa kuna vifaa maalum vya maabara vinaenda unachukuliwa sample inaenda kupimwa. Kuna kiwango cha sukari ambacho tunakihitaji katika kila soda. Ikiwa ni soda ni cola, ikiwa ni fizz, kuna kiwango maalumu ambacho kinahitajika kifikiwe. Ikishakuwa imefikiwa inasukumwa ile simple syrup kwenye haya matanki huko. Haya matanki ni final syrup tank ambayo inachanganywa na madawa mengine kama citric acid, benzoate na compounds tofauti tofauti. Kama ni cola inachanganywa pamoja ndio unapata unapata soda. Hii tunaelewana? Tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Eh. Na hizi kama embe, mfano kama embe na pera ambazo sasa hivi ndio zimetoka. Yeah. Inakuwa tunda halisi kabisa. Tunda halisi. Tunda halisi. Yeah. Eh, tunda halisi kwa maana yanakamuliwa matunda alafu yanahifadhiwa kitaalamu wanaita aseptic packaging ambao tuna kiwanda cha matunda ya kusindika matunda. Hiyo mmepitia mkakiona. Haya matunda maembe ambayo mnayaona yanachukuliwa yanakuwa processed aseptically. Kuna aseptic bags ambazo zinatoka Italy. Una process kwa maana unafanya sterilization na uua wadudu kila kitu. Then unafunga aseptically in such a way lile embe linaweza kukaa kama kwa muda wa miaka miwili katika condition ya ubaridi mzuri. Ukiweka katika ambient temperature unaweza ile embe likakaa kama mwaka mmoja bila kuharibika. Then tukitaka kutumia tunachukua yale matunda then tunafanya process kama yombo nimewambia, tunachukua sukari tunachanganya na maji tunapata simple syrup then tunachanganya na ile embe tunapata juice. Hata kuna hichi kinywaji energy drink. Hii energy drink nadhani iko tofauti na cola, iko tofauti na Azam Orange. In which way? Yaani kwa upande gani? Yaani kwamba hii ni energy drink, si ndio? Kwamba kila mtu anajua kwamba hiki kinywaji kinaongeza nguvu. Yeah. Ni nini kilichokuwa humu mpaka kinasababisha kwamba hiki kinywaji kinakuwa na nguvu? Kwa sababu unatengeneza cola, unatengeneza orange, unatengeneza sifu sana, lakini sasa hivi una energy drink. Ambaye anaamini kila mtu, hata mimi mwenyewe nikinywa energy drink sasa hivi naamini kwamba kuna nguvu fulani naongeza.
Kuna nini ndani yake? Kuna certain booster ambayo sisi kama sisi hatuwezi kudisclose material ambayo tunatumia kutengenezea energy drink au kutumia cola au sio. Hii ni mambo ya kiwandani. Tunatumia kitu gani ili kuboost ama kitu gani? Swali langu nakuja hapa kwenye hii energy drink. Ukiangalia energy drink zingine zinakuwa zinauzwa 3000 alafu hii inauzwa shilingi 600. Sasa utofauti wake nini kati ya zile za 3000 na hii shilingi 600? Sisi tunachukua kwa wingi, kitu cha kwanza. Tukichukua kwa wingi pengine kunakuwa na reduced price. Na mzee unajua ni businessman, ni mtu mkubwa sana. Sio, umeelewa? Sasa yeye akichukua vitu anaweza kuchukua kwa wingi akapewa katika price ndogo. Tofauti pengine na wenzetu. Yeah. Lakini quality wise it's okay. Very good product. Yeah, na hapa napo katika zile formula za hizo Azam Cola kuna watu tofauti tofauti wanashikilia ambao ndio hivyo vitu vikija pamoja ndio inapatikana hiyo formula nzima. Product zetu kama product zetu kuna cola compounds. Cola compounds zinapatikana, sisi tunaagizia kutoka Ujerumani. Sawa. Kuna kampuni ambayo inaitwa World ndio inatu supply. Ile compound kama compound wao ndio wanajua formulation na kampuni. Wao na kampuni ndio wameweka mkataba, wanajua formulation yao. Siku hizi ni rahisi na NMB Bank na mudu mahitaji yangu ya kifedha na NMB Bank baraka zaidi na matatu za kibenki shida bugatti na jihudumie jihudumia tumatoa pesa wote wote lipa bili na pobili popote. Mimi bubwe na yule vote pamoja, twende, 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 twende na Azam Cola. Mimi na wewe yule, na mpenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo. Azam Cola, itam na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi bubwe na yule vote pamoja, twende, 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 twende na Azam Cola. Mimi na wewe yule, na mpenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, na Azam Cola. Azam. Na kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Azam FC TV. Ungana nasi katika kipindi kijacho ili uweze kupata mengi zaidi. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi Hassan Mvula. Asante na kwaherini.